iwapo kutazuka ghasia zingine baada ya uchaguzi ujao. Tuweze kupata taarifa hiyo ambayo imeweza kuandaliwa na Fiona Kenga. Wakizungumza na wanahabari, wakimbizi hao wa ndani walidai kuwa fidia iliyokuwa imetolewa na serikali haikuwafikia. Uathiriwa ulikuwa mwaka 2007-2008, wakati watu tuliathirika kutoka mahali tulikuwa tunaishi. Tangu wakati huo serikali ilikuwa imepeana pesa ili watu wajisaidie na hizo pesa. Hizo government compensation zote ambazo serikali imepeana katika kaunti ya Kisii na Nyamira zilifutwa, sikalipa watu ambao si wale walioathirika. Na wale walikuwa wanafanya ukarabati kama huo ni wale ambao walikuwa wanajiita viongozi, na katika ile lugha ya Kiingereza tunawaita the perpetrating leader. Wakimbizi hao wanadai kuwa waliopewa pesa zao za fidia walizitumia kwa matumizi yao ya kibinafsi au hata kuzipeana kwa watu ambao hawakuwa wakimbizi. Ikile hao watu wanauliza kura ama wa president, wakienda wanarushana maneno yasiyofaa. Kama mnaenda kwa mkutano wenu, sio vizuri kutaja mwingine. Kila mtu wacha auze sera yake vizuri ndio isilete fucho. Msiende kuenda kurushana maneno, haya hayaifai. Ndio sababu tunasema, kwa sababu haya maneno yataleta shida bila mnarushana. Kama mnaenda kwa kampeni zenu, ambia uza sera zako, kuambia watu kila anaenda kuwafanyia, unaenda kuwafanyia hii na hii, kuliko kuambia kutubiana maneno yasiyofaa.